Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, ni matumaini yangu kwamba uko mzima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kujifunza sauti na majina ya herufi. Leo tutajifunza sauti na majina ya herufi. Kwa hivyo maana yake ni kwamba tutaweza kujifunza majina ya herufi na sauti u. Kwa hivyo sauti ile tunaitamka sauti u. Kumbuka kwenye lugha ya Kiswahili sauti hii tunaitamka ama tunaisoma sauti u. Sauti u. Kwa hivyo tutaanza kwa kuweza kutambua silabi za sauti u. Silabi za sauti u. Tutaanza na u ikiwa mwanzoni. Kwa hivyo pale tuna u. Kisha bu. U. Bu. Chu. Du. Fu. Gu. Gu. Hu. Ku. Lu. Mu. Kisha tuna nu. Tuna su. Su. Vu. Vu. Wu. Wu. Yu. Na mwishowe tuna zu. Kwa hivyo tuna silabi za sauti u. U. Bu. Chu. Du. Fu. Gu. Hu, ku, lu, mu, nu, pu, ru, su, tu, vu, wu, yu, zu. Kwa hivyo baada ya hapa tutaweza kuunda maneno. Kumbuka maneno hutokana na silabi mbili au tatu za Kiswahili. Kwa hivyo tutaweza kuunda maneno ambayo yanatokana na silabi hizi ambazo tumeziona pale. Kwa tutasema kuunda maneno. Kuunda maneno. Kumbuka maneno yanatokana na silabi mbili au zaidi. Kwa upande huu tutaweza kuwa na silabi ambazo tutaweza kushikanisha na baadaye tuweze kupata neno ama ukipenda jina la Kiswahili. Kwa hivyo tuna ya kwanza, la kwanza, tuna u, na, nga. U, na, nga. Je, neno lipi ambalo lina silabi u, na, nga. Tunapata neno au jina unga. Unga, natumai sote, tunafahamu unga ni wa nini? Tuna unga wa mahindi, tuna unga wa ngano, tuna unga wa mtama, tuna unga wa mawele na kadhalika. Kisha ya pili tuna u. Ma. U. Ma. Silabi mbili za Kiswahili zinatupa neno uma. Ama ukipenda zinatupa jina uma. Natumai sote tunafahamu uma ni aina ya vyombo ambavyo vinapatikana pale jikoni ambavyo watu hutumia wakati wa kula. Uma. Kisha mfano mwingine tuna silabi u, ku, ta. U, ku, ta. Bila shaka neno ukuta. Tuna neno ukuta. Kwa hivyo neno ukuta neno ambalo lina silabi tatu za Kiswahili. U, ku, ta, ukuta.
Tukiendelea na mfano, tuna mfano wa nne, tuna silabi ma u a. Ma u a. Kwa hivyo pale tunapata neno maua. Maua. Kisha mfano mwingine tuna u ta. U ta. Kwa hivyo tunapata uta. Tunapata neno au jina uta. Tukiendelea na mfano, tuna mfano zaidi pale, tuna hu. Hu. Ku. Hu na ku, tunapata neno huku. Vile vile, tuna bu. Bu na bu. Pale, tunapata jina au neno bubu. Bubu, kumbuka bubu ni mtu ambaye hana uwezo wa kuzungumza. Mtu yule anaitwa bubu. Kisha mfano wetu wa nane, tuna su. Su, mu. Su, mu. Pale, tuna neno sumu. Sumu. Sumu kitu chochote ambacho huenda kikakudhuru. Kitu kibaya ambacho kitaweza kuharibu afya yako, basi tutasema ni sumu. Sumu. Neno la Kiswahili. Kisha, mfano mwingine, tuna tu. Na pu. Tu na pu. Neno lipi ambalo utapata na silabi hizi tu na pu? Tuna tupu. Tupu. Maanake ni kwamba bila chochote. Bila lolote. Tupu. Kisha, tunafanya ito wa mwisho pale. Tuna ku. Fu. Li. Silabi tatu za Kiswahili. Ku. Fu. Li. Basi pale, tunapata neno ama jina kufuli. Je, kufuli ni nini? Kufuli ni kifaa ambacho tunatumia kufunga mlango. Kifaa ambacho tunatumia kufunga mlango inaitwa kufuli. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano katika sentensi ili nawe uweze kuelewa vyema matumishi au maneno ambayo yana sauti u. Kwa hivyo mifano katika sentensi. Mifano. Mifano katika sentensi. Tukianza na sentensi ya kwanza. Uzi ni wa mama. Uzi ni wa mama. Aha. Kwa hivyo pale tuna neno uzi ambalo limetokana na silabi ya Kiswahili ama herufi u. Kisha wa pili, uma ni wa baba. Uma ni wa baba. Kwa hivyo pale tuna neno uma ambalo tumeunda kutokana na silabi za Kiswahili u na ma. Kisha tatu, tuna sentensi ya tatu, uta. Uta ni wa babu. Uta ni wa babu. Pale tuna neno uta ambalo tumetumia sauti u. Na vile vile tuna neno babu ambalo tuna silabi bu ambalo umeweza kutumika pale. Kisha tuna mfano wetu wa nne, ukuta ni mrefu. Ukuta ni mrefu. Ukuta ni mrefu. Kwa pale tuna u ambayo inaweza kutumika pale, vile tuna silabi ku. Na isitoshe tuna silabi fu ambayo inaweza kutumika pale kwenye sentensi. Ukuta ni mrefu. Kisha tuna mfano wa mwisho ambao ni wa tano wa sentensi. Ua linapendeza.
ua linapendeza. Ua linapendeza. Kwa hivyo pale tuna neno ua ambalo limeweza kuundwa kutokana na sauti au silabi au herufi u. Basi baada ya kutumia mifano katika sentensi na kuunda maneno kadha wa kadha, nami ningependa uweze kufanya zoezi lako la leo. Zoezi ambalo utaweza kutambua na kuandika maneno zaidi ambayo wewe unayajua ama ambayo wewe unayatambua ambayo yana sauti u. Na vile vile yanaweza kuwa yana silabi za sauti u. Kwa hiyo mwanafunzi, zoezi lako leo utatambua na uandike maneno ya sauti u. Tambua na uandike maneno matano ambayo yana sauti u. Na baada ya wewe kuandika maneno haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi ama majina na maneno ambayo yana sauti u. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.